tumekubaliana ya kwamba tutaongeza wale National Police Reserve 360 wengine wataungana na nyinyi in the next few months. Tuhakikishe ya kwamba tunadhibiti mambo ya usalama. Na vile vile tumekubaliana ya kwamba mbali na kuwa na National Police Reserve, wale ranchers wote wa hapa tutaketi chini na wao, pia tupangane na wao kila rancher afanye fencing ya shamba yake. Na vile vile kwa sababu mambo ya wildlife inasumbua wananchi za zingine, tunataka vile vile kama serikali vile tulijenga ua ama fence ile nilikuja kufungua pale inaitwa Gatundi, tupange na watu wa Kenya Wildlife Service mahali tunahitaji ua, tuweke ua ndio tuweze kuzuia wanyama wasiwe wanaharibu mimea yenu na kuumiza wananchi. Haya mambo yote tumeketi chini na hawa viongozi wenu na tumekubaliana na tutakuwa na taratibu. Na nimemuuliza Deputy President apange hiyo maneno, atavyo atanijulisha, kwa sababu kuna vile tumepanga utaratibu ya vile tutafanya hiyo kazi.